Kuanzia mapema hii leo barabara za jiji la Nairobi zilikuwa zipitiki, kwani mashabiki wa timu zote mbili walijimwaya mitaani kusifia timu zao kwa njia aina yake. Wengine wakatumia njia mbalimbali za usafiri kuwasili katika uga wa Nyayo huku wakiimba na kushabikia timu zao. Usalama nao kaimarishwa na mashabiki wakamiminika uwanjani kwa utaratibu wakiwa na matumaini mengi. Kwa maana tuko na mashemeji wetu, hatutaki tuwafanyie ile muadhara sana. Naona itakuwa game itakuwa sawa sawa. Lakini na predict tuwapige tuwape moja tu kwa maana ni mashemeji wetu. Enyewe kulingana na ile form Gor Mahia wako saizi sidhani FC watawapiga. Ingwe will score 3. Go will score 0. Ndani ya uwanja wa Nyayo ngome ilisakatwa kiustadi huku Gor Mahia kilemea masimo wa jadi kupitia mabao ya Wekli Ufuchomo kabla ya Dimonde Selenga kuongeza la pili. Need to be more accurate here. Well, here is Makori's goal and from a Diamond Selenga cross. Lakini maji alizidi unga upande wa Ingwe pale Duncan Makori alipoifungia Gor bao la tatu na kugadhabisha mashabiki wa Leopards walioanza kuondoka mapema huku wakiwa na hamaki. Sisi ni Ingwe na chui anajua kunyemelea. Leo hii wamempata chui akiwa amesinzia. Najua raundi ya pili chui atakuwa maamuka. Hata hivyo sio wote waliokasirishwa, kwani baada ya kipenga cha mwisho mashabiki wengine wa AFC Leopards walipiga moyo konde na kujiburudisha kwa mitunda isukuti agalabu kusawa yaliokumba. Na kwa washindi ilikuwa ni furaha iliyoje baada ya kutia kimiani alama tatu. Hii Ingwe tumekula kuku, tumemwaga maziwa, tukakunywa kila kitu. Ni mechi iliyokuwa na msimko zaidi huku mashabiki wa timu zote mbili wakiwa na matumaini si haba. Na baada ya dakika 90 hivi Gor Mahia ikazidi nguvu FC Leopards. Lakini cha muhimu ni kwamba mashabiki wa timu zote mbili walituliza amani. Joel Omoto, KTN katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.